Na viongozi wenzangu ni washauri waheshimiwa madiwani. Tukishajipangia kwamba waliokwepa ushuru walipe faini, basi faini nazo zilipwe kama tulivyopanga. Na hii huwa nasema kila siku, na mimi huwa napokea sengine simu kutoka kwa waheshimiwa madiwani wenzangu. Kwamba bwana, hapa tume mtu amekamatwa, sasa utusaidie, hicho mimi siwezi kusaidia. Kwa sababu kama sisi ndio tumepanga sheria hizi za data tunakusanya ushuru. Sasa ikifika tena aliyokamatwa mzigo wa diwani, kusema diwani atakao kuwa kioo cha jamii na wewe ndio uongoze, ndio uonyeshe namna unapolipa mapato ya serikali. Sio tena unataka tukupitishe bure, umetozwa faini tukusamee, hilo haliwezekani. Kwa hiyo mheshimiwa madiwani, ili tusaidiane, tusaidiane sana katika kukusanya maduhuli ya serikali. Lakini tulikuwa tumetoa maelekezo ya muda mrefu kwamba ifikapo mwezi wa 4 vitabu vya kuchangishia michango ya maendeleo ndani ya vijiji vyetu, vitabu hivyo vile vimepatikana. Sasa sijajua mpaka sasa hamjaniletea taarifa, na ninapotoa maelekezo naomba nipate taarifa. Nikitoa maelekezo mnakaa kimya, hamjatekeleza, na kuwa sielewi. Kwa hiyo nikitoa maelekezo nilisema mwezi wa 4 lazima vitabu vya michango ya maendeleo, na ambayo sasa hivi michango ya maendeleo pia tumejiwekea malengo, lakini pia imeingia kwenye mapato lindwa. Sasa kama hatukupeleka vitabu, tutakuja kuchangisha nini? Kwa nayo nipate taarifa kama hivyo vitabu vimeshapelekwa kwenye vijiji vyote 50.